Tumekuwa hapa tukiona 2007 na tukaona vile mambo yalianza kwa uchache na mwisho haikumalizika vizuri. Wengi paka leo hii wangali wanahisi uchungu ambao walipitia. So naomba wanasiasa tafadhali ambao mmenunua sehemu ya shetani, ya mawazo ya shetani ya kulipa vijana wakitenda uovu, muache, kwa sababu mwisho ya kila kitu utaanguka ama utapita. So fanya kitu kilicho sawa na inji ikuwe na amani. Hata wewe mwenyewe mwanasiasa ambao unachukua pesa ukipea vijana hawa, ukitaka waharibu inji, inji hii ikiharibika, hata wewe mwenyewe jamii yako haitakuwa salama. You may have money, unaweza kutoroka, lakini utakuwa pia una karama ambao utakuwa umelipia. Kura sio mabishano, sio uadui. Katika inji ya demokrasia, kura inastahili kuleta amani, kwa maana italeta viongozi ambao wamekubaliwa na watu wengi. Hiyo ndiyo demokrasia. Lakini hii mambo ya kuanza kuleta vuruku, kuanza kupiga watu, kupiga yeyote ambaye haujakubaliana na yeye, ni jambo la upuzi kabisa kabisa. Na kama kura ziko 8 months, I mean about 8 months mbele yetu, na wanaanza kupigana, hii ikiwachwa iendelee jinsi inavyoendelea, it means by August we shall not have a country called Kenya. Kwa maana watu watakuwa sasa wanaonana tu maadui kuindana, which is very very wrong. Ninaomba mzee Raila Amolo Odinga asaidie watu wake wajue ya kwamba kila mtu ana uhuru wa kuuza sera zake kila mahali, kwa maana sisi wote ni wa Kenya. Lakini hii mambo ya kusema huyu haistahili kuja kuuza sera zake mahali hapa, no, that one is wrong. Naomba mheshimiwa Raila kuje up in the open as achitenge na hii hooliganism. Kwa hivyo maombi yangu ni kwamba bila tunaenda kwa kufanya kura, tutumize amani, tujue kura zitakuja zitapita, na watawala ni Mungu ndiye analeta. Hakuna hata tufanye namna gani, tupige kelele. The Bible is so clear that leaders come from God. So tujue kwamba maombi yetu yatatimizwa na tupate viongozi ambao wataongoza hii inji ambayo Mungu atatupatia.